Sasa Isa, utaona Isa ni katika Qur'ani anaonekana ni mkuu kidogo, hata sifa zake zinamzidi Muhammad, ingawa Waislamu watasema Muhammad ni mkuu kuliko nani? Isa. Lakini hakuna Mkristo timamu atakubali Isa ndio Yesu. Sababu Mkristo timamu msingi wake wa kuokolewa, Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Pili, Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo Mkristo yote ambaye atasema Isa ndiyo Yesu ameikana imani. Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Masawe tukijadili mada nyingine katika ya masomo yetu ya kidini, dini linganishi. Leo bwana, tutakuwa tunaongelea kuhusiana na Isa si Yesu. Tunajua kuna masomo ambayo Waislamu tayari wameshatoa yanayoonyesha kwamba Isa ndiyo Yesu huyo. Kwa Kristo huwa baadhi nafikiri huwa wanamkataa, wengine wanakubali kwamba Isa ndio yule Yesu, sema tu majina yametofautiana. Leo nikasema mwalimu, tuje tuongelee hili. Labda tu shida majina Isa, Yesu, nyinyi mkaona labda inaweza ikawa tofauti sana, wakati wanasema mzizi wake ni yule wa Yoshua ambaye ndiye alikuwa anaitwa kwa lugha ya Kiaramu, lakini lugha tofauti zimetafsiri, nyinyi mnaona sio yule. Kwa hiyo karibu sana mwalimu, wasalimia watazamaji, alafu twende moja kwa moja kwenye mada. Shida iko wapi mpaka mnaona Isa si Yesu? Shalom wasikilizaji, na pia nawaalika muweze kusikia kipindi cha tofauti kuhusiana na Isa si Yesu. You are welcome. Sawa mwalimu, tuanze moja kwa moja. Shida huwa inakuwa wapi hasa? Ni kwenye jina au kwa sababu kwa mambo mengine tunaona ni mtoto wa Mariamu, wote mnakubali ni mtoto wa Mariamu. Babake ni Yosefu, wote mnakubali kwamba babake ni Yosefu. Ni neno la Mungu, wote Waislamu na Wakristo wote mnakubali Yesu ni neno la Mungu, kama vile ilivyoandikwa kwenye Qur'ani 4:171 kwamba Isa bin Mariam ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa nasema leo shida iko wapi hasa mpaka mnaona Isa si Yesu? Okay, nashukuru sana kwa kunihoji hili somo, na nilikuwa natamani siku moja nihoji kuhusiana na somo hili la Isa si Yesu. Mimi binafsi kama Jeff Masawe siamini Yesu ndio Isa. Ama Isa ndio Yesu. Na evidence za kutosha. Mimi bwana simulizi, mimi napenda kuwa wazi. Sipendi unafiki katika dini. Unajua kuna kitu kimoja kinaitwa interface. Sijui ushakisikia interface? Hapana. Interface ilianzishwa, naweza kusema ni mchakato wa Vatican. Kuleta makanisa pamoja na dini zote pamoja. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo wahusiane. Sawa. Sasa hiyo ikapunguza makali fulani kwamba yale ambayo tunatofautiana tuyaweke chini, tuongee lugha moja ya kuweza kuelewana. Kwa mfano hata hapa kwetu Tanzania kuna kitu kinaitwa kamati ya maliziano na amani. Ushasikia? Ndio. Sasa pale kuna bishop, kuna mashehe. Wewe unafikiri unaweza kuongea ile mambo ya ndani sana? Hapana. Lakini sasa tukienda katika ukweli, Yesu anasema tuseme nini? Ukweli. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yesu alikuwa mkweli. Ndio. Kwa hiyo mimi kama mfuasi wa Yesu Kristo nitakuwa mkweli. Kwa hiyo mimi nasema mbele ya hadhira inayonisikiliza kwa mjibu wa Qur'ani na kwa mjibu wa Biblia na vitabu ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa kidini. Ukivisoma vizuri utagundua sifa za Isa bin Mariam na Bwana Yesu Kristo ni watu wawili tofauti, ingawa kuna mambo fulani kama yanaingiliana au yanaelekeana, lakini hao ni watu wawili tofauti. Kwa mfano, labda tuanze kuchakata. Kuna vitu fulani nimeweka hapa ambavyo vikawa mwongozo mzuri kwa msikilizaji. Yuko tayari? Tuanze kuviweka sawa. Kama una swali lingine hapo niulize. Hapa nilitaka niulize, nyinyi shida yenu ya kumkataa kwamba Isa si Yesu ni kwa kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo aliyafanya kwenye Biblia Waislamu wanakataa, au tuseme Mtume Muhammad alifunuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba hayakufanyika kama vile alivyoandikwa kwenye Biblia, au shida nini? Mathalan ya kitu ambacho naonaga labda kinaleta shida kwamba Yesu alisulubiwa msalabani, wakati baadaye Mtume Muhammad alifunuliwa na Allah akamwonyesha kwamba Yesu akusulubiwa, walibadilishiwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa nyinyi mnaona labda shida hapo, Yesu atakaporudi huyo Isa, atakapokuja kuua nguruwe, atakapokuja kuvunja misalaba, atakapokuja kuoa na baadaye kufa, mnaona kama ni shida hivi, labda ndio maana mnamkataa kwamba Isa asiwe ni Yesu. Sasa kwanza hapo tu umeshajibu mwenyewe bwana simulizi. Umesema kwamba Isa kwenye Qur'ani hakusulubiwa. Ndio. Si ndio maana yake? Ndio. Sasa kwenye Biblia Yesu alisulubiwa. Sasa hiyo tayari umeshaweka mambo, umeshajijibu hapo, umemjibu msikilizaji mwenyewe katika hoja yangu mimi ambapo nimesema Yesu si Isa na Isa si Yesu, sababu Yesu kwenye Biblia alisulubiwa.
Sawa, kabla hatujafika huko kwanza. Huko utakuja kutoa katika hoja. Kuna jambo lingine ambalo mimi natumia Google, huwa na Google sana. Ndio. Naona Isa, nikiandika Isa ndo naambiwa kwamba kwa Waarabu Isa ndiyo Yesu. Sasa ningeomba basi tufanye kitu kimoja. Ndio. Tuanze kuweka mlolongo mzuri. Sawa. Tuangalie jina, ndio, tabia zao, ndio, na mafundisho yao. Hayo ndio yanatofautishia kabisa Yesu na Isa ni wawili tofauti. Tunakubaliana Sasa naomba unipe nafasi. Kwa mfano tu jina. Tuna jina hapa. Nimeweka tu vitu vichache hapa ili tuende katika utaratibu. Isa na Yesu. Ndiyo. Jina tu la Isa, maana ya Isa. Ndiyo. Hebu tuanze na jina la Yesu. Sawa. Ukisoma Mathayo 1:21. Hebu nisomea andiko hilo. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu walio katika dhambi zao. Kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake walio katika dhambi zao. Katika dhambi zao. Kwa maana ya Yesu, ndiyo, au Yeshua kwa Kiebrania, maana yake ni Bwana anayeokoa. Okay. Ama Yawe anayeokoa. Mungu anayeokoa. Ndio maana sema atakuja kuwa Mwokozi, kuwatoa watu katika dhambi zao. Hiyo ndio maana ya Yesu. Lakini Isa, muulize mtu msome yoyote. Ndiyo. Maana ya Isa maana yake ni mwekundu mwenye rangi ya manjano. Okay. Sasa inakuwaje watu wawili ambao inasemekana mtu mmoja huyo jina lake linakuwa na maana tofauti kwenye Biblia na linakuwa na maana tofauti katika Qur'an? Uone hapo tayari ni kizungumkuti. Okay. Na jina lina maana. Okay. Lina maana yake. Sasa maana ya jina la Yesu ni mission, ile ambayo anakuja kufanya kazi ya ukombozi, kuwatoa watu wake katika dhambi. Hiyo. Okay. Ndio swala la msingi. Hebu nisome maandiko haya pia. Luka 1:10 na 11. Utaona mission ya Yesu Kristo ni ukombozi na jina lake lina maana ya ukombozi. Okay. Soma. Luka 2:10 na 11. Luka 2:10. Anasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Ndiye Kristo Bwana. Ina maana Yesu ni nani? Mwokozi, Kristo Bwana. Mwokozi, Kristo Bwana. Ye jina lake linaambatana na mission yake. Sasa Isa, utaona Isa ni katika Qur'ani anaonekana ni mkuu kidogo, hata sifa zake zinamzidi Muhammad. Ingawa Waislamu watasema Muhammad ni mkuu kuliko nani? Isa. Lakini Isa ana utukufu mwingi kwenye Qur'ani kuliko Muhammad. Okay. Lakini na ametajwa mara nyingi. Okay. Kuliko Muhammad. Muhammad katajwa katika Qur'ani mara 4. Nafikiri Isa katajwa mara 25 ndani ya Qur'ani. Kama sitakosea. Lakini na sifa zake zote za Isa ndani ya Qur'ani ukizileta katika Biblia zinapoaya. Okay. Na ukileta sifa za Kristo ndani ya yule Isa kwenye Qur'ani zinapoaya. Okay. Waislamu wengi wanaamini kwamba Yesu ndio Isa. Si wakatalii, ni jambo jema na pia inaweza ikawavuta katika wokovu. Lakini naomba waongeze bidii kumsoma Yesu wa kweli. Okay. Kwa sababu ndani ya Qur'ani yenyewe kusema katika surati Yunus, sura ya 10 aya 94 inawaambia Waislamu, kama mtaona shaka katika yaliyofunuliwa, ulizeni watu waliopata kitabu kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara. Hebu tusome chukua hii. Okay. Hii farsi. Sawa. Hii Qur'ani. Soma 10:94 hiyo Qur'ani. Kwa hiyo pia kulingana na ufahamu wao mdogo wa Isa ni nani, ambao wenyewe wanajua kwamba ndio Yesu Kristo. Lakini kwa sababu Qur'ani ni kitabu kidogo, cha kwanza kielewe bwana simulizi. Okay. Ukubwa wa Qur'ani unaiona hiyo, ambayo ina aya kama 6200 na ina sura 114. Ni kitabu kidogo ukilinganisha na Agano Jipya katika Biblia. Kwa Agano Jipya ni kubwa kuliko Qur'ani. Tuko pamoja paka hapo Agano Jipya peke yake. Na Biblia ina maelezo mengi na vitu vingi kuliko Qur'ani yenyewe. Ndio maana ndani ya Qur'ani hiyo hakuna jina la Hawa. Okay. Tuko pamoja hapo? Hakuna jina la mke la Ibrahim, baba wa imani. Yaani yule mwanadamu wa kwanza mke wake jina lake alipo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani haina vitu vingi. Ndio maana wanaambiwa kwamba wakiwa na mashaka waulize watu waliopata vitabu kabla yao. Hebu nipe hiyo aya. Sawa. 9:94. 10:94 surati Yunus. 10:94. Inasema 10:94 anasema na kama unayoshaka juu ya hayo tuliokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu. Hiyo ameongeza mwenyewe waliosilimu. Hiyo haipo katika matini. Wale waliosilimu. Hiyo haiko. Hiyo farsi ameweka nyongeza nyingi katika mabano.
Hebu soma hiyo barua usikie vizuri. Na ikiwa unayoshaka katika tuliokuteremshia, basi waulize wasomao kitabu kabla yako, kwa yakini imekwisha kujia haki kutoka kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wenye shaka. Sasa kwa ina maana iko hivi, wakiwa na shaka waulize watu waliopata vitabu kabla. Huyu Farisi kasema Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu. Ameongeza waliosilimu. Sasa ingawa barua inasema walio nini? Waliosilimu. Sasa kuna watu ambao na vitabu ambao ni sisi. Sasa ukichukua tukirejea vitabu hivyo ambao Qur'ani imesema tu warejee, utaona sifa za Bwana Yesu na sifa za Isa ni watu wawili tofauti. Sasa tuangalie hiyo, hao ni majina tumeona. Sasa tuangalie kipengele kingine ambacho kinasema nafasi zao. Kabla ya huko, kwani Isa jina limetoka wapi? Kwa sababu tunajua ili la Yesu au Yoshua limepangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyetaja kwamba jina liwe hilo. Ili la Isa nani amelipanga? Hilo la Isa, hilo ni mafunuo ya Qur'ani yenyewe. Kwa sababu ukiangalia Qur'ani imekuja miaka 600 baada ya nani? Ya Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo Na ukiangalia neno Isa linaendana na neno Esau. Sababu Esau aliitwa mwekundu, si ndio? Na Isa na maana mwekundu hiyo. Inawezekana leo jina la Mwokozi linaitwa kwa jina la Esau. Na Esau ulikumbuka alikuwa ni mtu ambaye anazalau haki ya uzaliwa wa kwanza. Alipuuza mambo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hakuna moja kwa moja kwamba Mungu alimpa katika Qur'ani hiyo alimpa jina. Sawa. Sasa na ukiangalia hapo kuna kizungumkuti. Kwa mfano Waislamu, Waarabu wa Kikristo, Waarabu hawamwiti Yesu Isa. Wanamwita Yesu Yahshua. Yahshua ndo Yeshua ile. Unajua jina la Yesu na Yeshua au Yeshua ni kile kitu kile ni matamshi. Basi sisi lugha yetu ya Kiswahili imetolewa katika manzari ya lugha za Mashariki ya Kati. Sababu Kiarabu na Kiebrania ni lugha dada. Ni lugha dada. Ndio maana utaona wanaingiliana kwa vitu vingi sana. Sasa itakuwaje leo Kiarabu Yesu wa Kiebrania anaitwa Yeshua. Alafu wa Kiarabu tena anaitwa Isa. Vitu ni vya kushangaza. Kwa hiyo Waislamu ndio wanamuita Yesu Isa. Ila Waarabu wa Kikristo wanamuita Yesu Yeshua. Umeona point hiyo? Kwa hiyo jina la Isa ni jina la kubumba tu lilikuja ndani ya Qur'ani. Ndio maana akasema kwamba hata mada itakuja nyingine. Hata Mungu wa Qur'ani na Mungu wa Biblia ni Mungu wawili tofauti. Sawa. Hiyo itakuja kuweka mada nyingine. Sawa. Kwa hiyo ile mafunuo ya Mungu wa Qur'ani kuhusu huyo Isa ni mtu mwingine, labda tu ni character ambayo alitengenezwa ili kupinga ufunuo wa Yesu Kristo. Sababu kuna mpinga Kristo na kuna roho, kuna Kristo na mpinga Kristo. Kwa hiyo huko ndani kuna roho ya mpinga Kristo. Sababu sifa za huyu aliyetangulia zinapingwa na huyu ambaye yupo ndani ya Qur'ani. Sawa. Huenda labda Muhammad alisimuliwa maelezo ambayo si sahihi. Ila kwa kadiri ambayo ipo tunajua nini. Somo linalokuja wakati mwingine tutaangalia kwa nini ipo Qur'ani. Na katika lecture iliyopita tuliongelea kuhusu Uislamu pia uliundwa na nani? Na Vatican. Na uliundwa kwa malengo kuchanganya Uyahudi, kuchanganya Ukristo na kuchanganya nini? Upagani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viliwekwa kama vinashabiana ili kuunda muundo mwingine ambao utakuwa unaleta ukinzani katika ulimwengu huu ambao tunaopata leo, na mmoja kunihoji sababu ya ukinzani ambao umeshatengenezwa miaka 1400 iliyopita. Sawa. Sasa tuangalie sasa sifa zao. Sawa. Au wasifu wao. Sawa. Kwenye Biblia Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa. Na kwenye Qur'ani Isa si mwana wa Mungu. Kwenye Qur'ani Isa si chochote. Sasa tuangalie hapa. Nisome maandiko haya. Kitabu kile cha Yohana 9 mstari wa 35. Yesu mwenyewe akijiita yeye ni nani? Soma. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa Yesu alisema unamwamini mwana wa nani? Wa Mungu. Na akasema yule mwana ni nani? Ni mwana wa Mungu. Ndiye, ambaye ni yeye mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo? Zingatia ipi andiko lingine hili. Marko 14 mstari wa 61 kuendelea. Marko 14. Mstari wa 64. Mstari wa 64.
Mmesikia kuanzia mstari wa 61. Sawa, anasema lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona Mwana wa Adamu akiwa ameketi mkono wa kulia wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akalalua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Umesikia point hiyo Kwa Yesu aliulizwa, je, wewe ni mwana wa nani? Wa mtukufu? Mwana wake mtukufu ni Mungu. Ndiyo. Alijibu hapana, alijibu ndio. Alijibu ndio, mimi ndiye. Mimi ndiye? Ndiyo. Kwa maana katika Biblia Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Nipe kuthibitisha hicho kitu kingine, ile andiko hilo, yani hiyo passage. Nisome pia Yohana 10 mstari wa 36. 10:36. Inasemaje? Anasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu? Tuko pamoja mpaka hapo Ndio. Sasa ukiangalia sasa huyu Isa katika Qur'ani hizo sifa hana. Kwa Qur'ani inakataa Isa si mwana wa nani? Wa Mungu. Si mwana wa Mungu. Kwa hawa ni wawili tofauti. Kwa ndani ya Qur'ani Isa ni mtume tu. Kwa mfano tu, hebu nipe Qur'ani 9:30, utaona ndani ya Qur'ani Muhammad na Allah wanakataa na kulani kwamba Isa si mwana wa Mungu. Soma. Sawa. 30 anasema, na Mayahudi wanasema ndio Uzairi ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao. Wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa? Ina maana Wakristo tunasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini na Qur'ani inakataa. Lakini kwa upande wa Isa, Muhammad anamtakasa Isa kwamba Isa si mwana wa nani? Si mwana wa Mungu, yeye ni mtume tu. Hebu nisomee katika andiko hili Qur'ani 5:75. 5:75 anasema 75. Masihi mwana wa Mariam si chochote ila ni mtume. Ni mtume. Wamekwisha pita mitume kabla yake, na mama yake ni mwanamke mkweli. Wote wawili walikuwa wakila chakula. Asante. Angalia jinsi tulivyowabainishia aya, kisha angalia vipi wanavyogeuzwa. Inatosha. Kuna maana Masihi Isa ni nani? Ni mtume tu. Ni mtume. Si chochote. Ni mtume tu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sababu alikula chakula. Alikula chakula. Ni maajabu Sasa kwa point hiyo utaona bayana kwa hali ilivyo. Ndio. Kwamba ndani ya Biblia Yesu ni mwana wa nani? Ndani ya Biblia Yesu ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Ndio. Ndani ya Qur'ani Isa ni nani? Isa ni mtume tu wa Mungu, si mwana wa Mungu, si chochote. Na si chochote? Si chochote. Hata somo zile kaishia hapa. Ile kwa kukazia zaidi. Sawa? Ndio. Tuweke vizuri kuzaliwa kwao. Okay. Kuzaliwa kwao. Nipange hizo point ili zieleweke kwa msikilizaji. Sawa. Lakini kabla ya hapo tunaona haya, pamoja na hilo kwamba yeye si chochote, lakini mtume anakuja anakubali kwamba yeye ni neno la Mungu, na Wakristo mnakubali yeye ni neno la Mungu. Si hapo mpo pamoja? Ndio maana nasema hivi. Kuna sifa ambazo zinakaribiana. Okay. Lakini tunachokiangalia hapa uzito wa mission ya Yesu Kristo ndani ya Biblia. Kwa ile mission nzima Yesu Kristo ndani ya Biblia imepingwa ndani ya Qur'ani. Okay. Unajua kuna mtu sema huyu jamaa anafanana na fulani, si ndio? Lakini si fulani. Kwa kufanana kumfanya mtu kwa fulani. Okay. Kuna maana tunachokiangalia sasa ile attribute ya Yesu ndani ya Biblia na attribute ya Isa ndani ya Qur'ani. Sasa ndio maana uniache kidogo tuelezee sasa kwa kina, afu mwenyewe sasa ndio utachuja na msikilizaji pia atachuja kwamba je, Isa na Yesu wako sawa? Sawa. Sasa tuangalie kuzaliwa kwao. Yesu alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Okay. Hori ya nini? Ya ng'ombe. Ya kulishia ng'ombe. Na Isa alizaliwa chini ya mtende. Okay. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa niambie leo bwana simulizi. Unaambiwa Masawe, unasimuliwa na mtu fulani hapa kwamba Masawe alizaliwa Dar es Salaam. Alafu mwingine anakuambia Masawe alizaliwa Mbeya. Sio sawa na kusema mtu mwingine aseme Masawe alizaliwa Dar es Salaam, alafu mwingine aje aseme Masawe alizaliwa Muhimbili, kwamba si zote zile Muhimbili na Dar es Salaam ni sehemu moja. Sasa hiyo ina maana hapa muongelea sehemu alikozaliwa na mji aliozaliwa. Lakini huyu Isa amezaliwa chini ya mtende. Chini ya mti wa mtende. Lakini Yesu amezaliwa ndani ya hori la kulishia nini? Ng'ombe. Okay. Ni mambo mawili tofauti. Wao wanasema kwamba hori ya kulishia ng'ombe ni sehemu ya kijito. Kwa hiyo huo mtende ulikuwa jirani hapo hapo. Umetoa wapi ndani ya Qur'ani?
Sasa hiyo ni kumzushia Allah uongo, kuongeza maneno katika vitabu vya Allah, na kuna adhabu ya kuongeza maneno katika kitabu cha Allah. Sasa labda ni maana ya neno ile holi ya kulishia ng'ombe. Holi maana yake nini? Wanasema ni kijito cha kunyweshia ng'ombe. Hiyo wangethibitisha sio kwa maneno tu. Lakini Wayahudi walikuwa wanapenda kuweka mazizi katika mapango sana. Unakuta kuna mawe, mapango, wanaweka ile hori ya kulishia nini? Ng'ombe. Kwa unakuta wanaweka zile mbao na wanaweka nyasi mle ndani. Sawa. Na hata kipindi cha baridi walikuwa wanakata zile nyasi zile kavu na kuziweka pale ndani ile hori. Ni zizi. Yaani kwa kifupi ni kama zizi la kulishia nini? Ng'ombe. Ambao ng'ombe walikuwa wanalia chakula mle ndani. Sasa yule mama alivyokosa mahali pa kuzalia, kwa akaenda kuzalia kwenye holi la kulishia nini? Ng'ombe. Na alienda na mmeo Yusufu. Ingawa Qur'ani hii haimuongelea Yusufu. Inaongelea Maria tu. Yule Mariamu alipata mimba akatoka nje. Kwa alitoka peke yake na akarudi na mtoto. Mashariki wa upande wa msikiti, ambapo wanasema vile vile hata kwa Yesu huko, mbona inaonekana kama walielekea kuna majusi wa mashariki walikuja. Msikiti upi hapo anaongelea? Wanasema ni mashariki mwa msikiti. Hawajasema kabisa ni msikiti upi, lakini wanasema mtaje Mariamu alipojitenga na ndugu zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Hebu nikupe tu habari njema. Ndio. Ukisoma hiyo Qur'ani hapo, surati Maryam sura 19. Ndio. Utaona huyu Zakaria. Ndio. Sawa ambao Mariamu ndo alimlea Mariamu kwa mujibu wa Qur'ani. Sawa yeye alikuwa ni kuhani. Katika hekalu. Sasa ukisoma Zakaria kwenye Biblia ni kweli alikuwa ni mhudumu wa hekalu. Na ile hekalu ilikuwa Yerusalemu. Sawa Sasa na huyu kama alizaliwa msikitini Isa, ina maana alizaliwa Yerusalemu. Lakini Yesu wa Biblia alizaliwa Bethlehem ya Yuda. Tuko pamoja mpaka hapo? Itokea amri kwa Kaisari Augusto kwamba wote katika wakazi wa ulimwengu waandikishe taarifa zao, yaani kufanya sensa. Ndio. Na Yusufu ambaye alikuwa anakaa Nazareti, Galilaya, kwa wakatoa katika mji ule ambao walikuwa wanafanya kazi, wakarejea katika mji wao wa kuzaliwa ambao ni Bethlehem. Kwa Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem ya Yuda. Sasa kama huyu alizaliwa msikitini, kando ya msikiti, kitu cha msikiti, ni kwamba bayana kwamba kwa mujibu wa Waislamu huo msikiti wanaoongelea wao ni msikiti wa Baitul Muqaddas ambao ni Yerusalemu. Lakini yenyewe inasema hivi, ni 19 hiyo mstari wa 16 anasema, namtaje Mariam kilabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Mashariki wa nini? Mwa msikiti akaweka pazia akajikinga nao, tukampelekea muhuisha sharia yetu Jibril. Huko tutakuja. Upande wa mashariki wa nini? Wa msikiti. Tukisema upande wa mashariki ya kanisa, na maana ni mji mwingine au ni eneo lile? Maana yake ni eneo hilo la kanisa. Eneo hilo la kanisa. Ndio. Tuko pamoja mpaka hapo Sasa hapo utapata picha pana tu kwamba Yesu wa Biblia na Isa wa Qur'ani walizaliwa katika mahali tofauti. Huyu kando ya msikiti, huyu kwenye holi ya kulisha nini? Ng'ombe. Sasa sababu tusiende mbali zaidi, hebu tutoe maandiko. Sawa. Ili msikilizaji aweze kuelewa. Nipe Luka sura ya 2. Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Luka 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nasemaje? Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Krenio alipokuwa mtawala wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa yeye ni wa ukoo wa jamaa ya Daudi. Yaani ukoo wa jamaa nini? Ya Daudi. Ili aandikwe pamoja na Mariam mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Akamzaa mtoto wake katika holi ya kulia nini? Ng'ombe. Naomba upige mstari hapo. Lakini wao tena wao wanakazia hapa, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe. Kwamba inawezekana alikwenda kumlaza tena ni sehemu labda nyingine. Sasa hiyo ni hoja tuta kujitetea. Za kulazimisha kwamba Yesu awe nani? Tutashuka tu huko chini tuona watu wawili tofauti. Sasa naomba uzingatie hapa. Ndio. Yesu alizaliwa Bethlehem. Ndio. Sawa. Na Mariamu alimzaa akiwa na nani? Na Yusufu. Sawa. Ila katika surati Maryam, sura ya 19, Mariamu alimzaa Isa akiwa peke yake. Sawa. Hebu tuseme maandiko hayo. Sawa. Endelea kusoma pale ulipoishia. 17.
Hapa kwenye Qur'an tuje katika upande wa Isa sasa. Sawa, ngapi? Sura Maryam sura 19 kuanzia mstari wa 3. Endelea. Mstari wa 3 nianzie. Alipomlingania Mola wake kwa mlingano wa siri, akasema, Mola wangu, bila shaka mifupa yangu imekuwa dhaifu na kichwa kinawaka kwa mvi, wala sikuwa mwenye bahati mbaya mwenye kukasirika, Mola wangu, kwa kukuomba wewe, na hakika mimi nawahofia jamaa zangu baada yangu kuharibu dini, na mke wangu ni tasa. Basi nipe mrithi anijie kutoka kwako, atakaye nirithi elimu yangu na uongozi wangu, ya kuwarithi wazee wake wengine, kizazi cha Yakubu, na umfanye Mola wangu. Ufika ngapi? Maryam nasoma kuanzia 3, sasa hivi nipo 6. 6 Hebu soma mstari wa 16. Mstari wa 16. Namtaja Maryam kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Ndio. Na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea mhuisha sharia yetu Jibrili. Ndio. Akajimithirisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini? Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lilokwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali. Kisha uchungu kampeleka katika shina la mtende. Akawa anazaa, na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, na ningekuwa niliyesaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako. Na litikise kwanza shina la mtende, litakuangushia tende zuri zilizo mbivu. Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi pumua moyo wako. Na kama ukimwona mtu yoyote akakuuliza habari ya mtoto huyu, sema, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu. Akaenda naye kwa jamaa amembeba. Wakasema, ewe Maryam, hakika umeleta kitu cha ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sharia. Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati. Maryam akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize. Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani? Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii. Sasa umeona huyo Isa na Yesu ni tofauti. Cha kwanza ukiangalia, Mariamu anaenda kumzaa mtoto mbali. Anakuja amebeba mtoto. Ndugu zake kwanza kumsakama. Wewe binti usikuwa bikra. Mbona ungoja na kichanga? Mtoto akaongea badala ya mama yake. Sawa? Kwa Isa aliongea akiwa mchanga. Yasema ni siku ngapi zimepita, lakini aliongea nini? Mchanga. Lakini ndani ya Biblia utaona wa kwanza kuja kumuona mtoto ni wachungaji. Kwanza waliomuona ni wanyama. Mara alizaliwa akiwa na Yusufu na Mariamu mama yake na wanyama. Wa pili waliomuona Yesu ni wachungaji. Kwa Yesu alikuja kuonywa, si kwa mama yake alimpeleka Yesu kwa jamii. Bali jamii ambayo ilikuwa ni wachungaji wa wanyama ndio walikuja kumuona nani? Kristo. Tena kwa taarifa ya malaika. Kwa hiyo utaona hiyo, na Yesu akuzungumza akiwa mchanga. Aliyezungumza ni mama yake. Sasa na baba yake. Ulikuwa unazungumza babake kufikia mlezi, yani Yusufu. Si babake mzazi, maana baba wa asili wa Yesu ni Bwana Mungu. Sasa nenda katika maandiko haya tuweke msingi mzuri. Kwanza katika Luka hiyo sura ya 2, nenda mstari ule wa 10 na wa 11. Malaika akawaambia Kwanza mstari wa 9. Malaika wa Bwana akawatokea mstari wa 8. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa kondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Ndio. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Ikawa malaika hawa walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehem tukalione hilo lilofanyika alilotujulisha Bwana.
Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariam na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariam akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu. Mtangazaji simulizi. Sawa. Hapo walioongea ni wachungaji ama mtoto? Wachungaji. Wachungaji. Ndio. Sawa. Na walivyoenda pale walimkuta mama yake na baba yake ama walikuta kitu tofauti? Vile vile mama na baba. Mama na baba. Ndio. Na mtoto akiwa holini. Ndio. Ndio nimesema kwamba walioshuhudia Maria mtoto kuzaliwa Yesu Kristo ni mzazi wake ile mzaa ambaye ni Mariam na Yusufu na wanyama na hatua iliyofuatia walikuja kumwona wachungaji wa kondeni ambao wanachunga wanyama wao, na hivyo muona wakatoa habari. Sasa kwa habari ya Isa tuliosema tasote Mariam alitoka peke yake akazaa nani mtoto, akaja kwao na kichanga, nikaanza mjadala, umemtoa wapi? ABC ikaenda ikarudi, ndio mezini. Ndio Isa akiwa mchanga akazungumza. Sasa paka hapo sasa je, kwa akili timamu ulionayo ya kula tu wali na maharage, au ni watu wawili au ni mtu mmoja? Naona kuna tofauti hapo, ndio umeiona vizuri sasa kwa picha bayana tunaka Isa ni kichanga kinachoongea, lakini Bwana Yesu hakuna wakati aliyoongea. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwamba Yesu alichukua asili yetu sisi. Okay. Kwa hiyo alifananishwa na sisi. Kwa hiyo ukuaji wake ulikuwa ni ukuaji wa kibinadamu. Okay. Kwa hiyo alikuwa kama mimi na wewe. Alikuwa na asili ile ile, hakuwa na hali ya kimuujiza kando alivyozaliwa. Ni kweli kabisa. Tuna Isa anazaliwa bila baba, si ndio Okay. Na Yesu anazaliwa bila nini? Bila baba. Si hoja. Hoja kubwa tunaangalia muktadha mpana. Okay. Hatuchukui sifa moja ambayo ikavunja sifa 10. Ili tujue mtu ni yule yule, lazima tuangalie sifa katika sifa 10. Je, zote zinaendana? Sasa tukikuta kuna moja inaendana na huyo mtu lakini 9 zinatofautiana, huyo atakuwa ni mtu mmoja? Hapana. Kwani simba akiwa na sifa ya paka inamfanya simba kuwa paka? Hapana. Kwa maana yana kucha miguuni. Inakuwa paka na anapanda kwenye ukuta? Haiwezekani. Simba ni simba tu hata kama ana sifa za kuwa paka. Point sasa tuje katika hali hii. Tuthibitishe hicho kitu ambacho msikilizaji aweze kuona kwamba anachokisema ni sahihi. Unajua hata leo kuna mazingira fulani ambayo yako. Unajua watu wa kale walipenda sana, hasa wale ambao walikuwa wanapenda ile mysticism, yani ule umizimu. Walikuwa wanapenda kumwabudu mtu ambaye ana character fulani hivi za ajabu. Sawa paka hapo Sasa Yesu ukuaji wake na kuzaliwa kwake kulikuwa kunafanana na mwanadamu typical. Na aliishi na wanadamu wakati ule hawakujua kwamba huyu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana alivyosema yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Masihi, walimkataa na wakamtupa, wakasema tunakujua wewe ni mwana wa nani? Wa Mariam na Yusufu. Dada zako tunawajua hapa na kadhalika, wewe unakuja kusema ni mwana wa Mungu. Kwa maana hakuwa na kitu chochote ambacho kinawafanya ama wakione chenye kuvutia kwamba haone ile sifa kwamba ni mwana wa Mungu ama ana utukufu fulani. Mpaka alianza kutenda kazi. Hata leo ukiona Waislamu wanataka kumsifia Muhammad katika sifa ambazo si zake. Yani hata Sulemani kuna sifa ambazo wameongezea, na wale Wayahudi ambao ni Wayahudi wachawi wa Kabala. Sababu nikiusoma ukabala na ukuta pia kwenye hadithi za Waislamu. Okay. Sawa kuna vitu vinanichangaza kidogo simulizi. Mimi napenda kusoma vitabu sana. Kuna vitu hata hii neno hiyo ukisikia alayhi wasallam, asalamu. Hii si lugha ya Waislamu walioitoa toka kwa Wayahudi. Kwamba amani iwe juu yake. Okay. Wakimsema Musa amani iwe juu yake. Sio Ibrahim amani iwe juu. Huo ni msemo wa Kiyahudi. Okay. Unafahamu nenda kaangalia wao wanavyosema manabii. Huo ni msemo wa Kiyahudi. Kwa hiyo Waislamu waliubeba kutoka kwa nani? Kwa Wayahudi. Sasa kuna visa vingi vya Kiyahudi washirikina. Najua Wayahudi pia kwa wachawi. Okay. Si wote. Kuna Wayahudi ambao walikuwa ni waasi ambao wanaamini uchawi unaitwa Kabbalism. Myahudi anafundishwa huo uchawi akiwa na miaka 40. Okay. Nje ya miaka 40 anaweza kufundishwa huo uchawi. Tuko pamoja paka hapo. Naweza kumfundisha mtu ambaye si Myahudi. Sasa hao ndio kuna zile simulizi kwamba Sulemani pia alifuga majini. Okay, kumbe hata habari za majini wanazo kwenye Kabala. Sasa ndio maana ukiangalia zile stories za Wayahudi waasi utazikuta zimekuwa stories za Waislamu leo, na vile visa ndio wanavieneza na kuviweka. Jua Wayahudi ni wajanja. Wayahudi wapende kuongelea mysticism zao. Okay. Lakini sasa Waislamu sababu walibeba vile vitu kwao wanavizungumzia sana. Ndio maana kuna zile nyota ambazo za kale zile za uchawi. Ndio.
ambazo zilikuwa zinafanya ule uaguzi. Ndio. Utakuta pia zinafanyika na wale ambao ni waaguzi wa Kiislamu. Okay. Sisemi kwamba nataka nifanye chuki au kitu fulani, kitu kipo. Ndio maana leo ukiangalia hata wale Freemason ili waweze kufuita zile pepo lazima wachole ile pentagram, ile nyota ya pentagram. Ndio. Na nyota ya pentagram utaikuta kwenye msikiti. Okay. Juu ya msikiti. Sasa kuna vitu fulani viko kufuata ile nyota nyingine ya ncha 8. Ncha 8. Hiyo ni nyota ya Mungu anaitwa Ishtar au Astarte. Ndo maana sasa katika hiyo Ishtar ndo aliuza ndani ya historia ya Kiarabu. Uza ndo ile Ishtar alikuwa na ile nyota ya ncha 8. Sasa nyota ya ncha 8 utaikuta kwenye misikiti mikubwa sana kama pambo la Muslim. Lakini hiyo walichukua katika ile himaya ya Umayyad. Walichukua ile nyota kwa umeiweka kama ikawa katika sehemu ya Uislamu. Lakini ile nyota pia utaikuta katika Vatican. Pale chini kwenye kanisa, nenda tu kwenye kanisa la Vatican, Google tu pale utakuta ile nyota ziko chini pale. Nyota za ncha 8. Ncha ngapi? 8. Sasa ina maelezo yake. Katika somo lingine tutagusia kwamba ile connection ya ushirikina na pamoja na Vatican pamoja na Muslim. Okay. Sasa hapa kapo Sasa kuna ile mysticism. Sasa utakuta ile mysticism ya Kiyahudi na ile mambo ya mikorogo yamejaa mle ndani. Na hata Isa humo ndani anawekwa katika character kwamba alizungumza akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo katika Kabbalism au wala Gnosticism, unafahamu Gnosticism? Hapana. Gnosticism ni uchawi ambao ni Wakristo waasi ambao walichanganya ukabala na Ukristo. Okay. Ndio akazaa Gnosticism. Ukisikia Simon mchawi, shamsoma Simon mchawi kwenye Biblia katika Matendo 8. Simon Magus. Simon Magus ndio founder wa Roman Catholic. Si Simon Petro. Okay. Si Simon Petro. Ndio maana sanamu yake iko pale katika mto Tiber, pale Italy, Rome. Na yule ndiye alikuwa ni mchawi wa Nero. Na huyo ndio alichochea Petro na Paulo wauawe. Sasa Simon Magus ndio muasisi wa Gnosticism. Kwa alichanganya Ukristo, akachanganya na Ukabalism, ndio akazaa Gnosticism. Sasa Gnosticism walikuwa wanafundisha kwamba Yesu akiwa mtoto mdogo aliweza kuzungumza. Okay. Yesu akiwa alikuwa na ile kwamba hata pale msalabani akosulubiwa ilikuwa ni illusion tu. Okay. Sawa. Ilikuwa ni illusion. Sasa hao ndio mafundisho ya Gnosticism. Sasa mafundisho ya Gnosticism na Kabbalism yakuwa yameingia kule Uarabuni. Kwa hiyo Muhammad anakuja anapata story na wale wasimulizi wake ambao walikuwa wanamwekea mzigo ule, kwa hiyo ndio ikawa sehemu ya mafundisho ya Qur'an. Kwa hiyo mimi nakataa kabisa Qur'an si wai. Kama ni wai ni ule wai wengine ambao wanatoka kule katika sehemu zingine ambazo si za mbinguni. Okay. Sasa najua maneno naweza kuyasema yakawa yanaumiza. Okay. Mimi nina vitabu. Okay. Anasoma nini? Vitabu. Unaona? Hata fundisho la utatu limetokana na hilo fundisho la kina Simon Magus wa Gnosticism. Okay. Sasa tuje katika point hiyo. Sawa. Yesu wa Biblia alifananishwa na mwanadamu kwa 100%. Okay. Alikuwa alivyozaliwa alichukua asili yetu. Kwa naye pia alizaliwa katika umri ule wa kuzaliwa mtoto mdogo. Okay. Sawa. Aliongea kulingana na makuzi ya kawaida. Naye alitambaa, kwa akaishi kama sisi. Okay. Sasa naomba tusome maandiko haya. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 2. Anza mstari wa 14. Mstari wa 18 anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu ya mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Watoto ambao ni sisi. Ndio. Tuna nyama na nini? Na mwili. Yesu alishiriki hayo. Mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwa asili ya mzao wa Abraham. Endelea mpaka mstari wa 17. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye kafara ya suluhu kwa dhambi za watu wake. Mbona point hiyo? Okay. Kuhani lazima atawaliwe miongoni mwa wanadamu. Okay. Kuhani. Yesu ni kuhani. Lakini Isa si kuhani. Okay. Isa si nani? Si kuhani. Isa kuhani lazima atwaliwe katika wanadamu. Hebu nisome andiko hili 5:1. Hiyo Waebrania. Waebrania 5:1. Nasemaje? Sawa. Mstari wa kwanza nasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayomhusu Mungu,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana pointio. Kwa kuhani anatolewa katika nini? Wanadamu. Sasa hii Yesu ili awe kuhani, sasa ni kuhani mkuu. Ndio. Lazima atuwaliwe katika wanadamu. Ndio maana lazima afananishwe kwa kila kitu na sisi. Kwa Yesu alikuwa ni kama sisi. Alichoka, aliumia, alisikia njaa, kwa alipata makuzi yote kama sisi. Sasa huyo Isa anapoteza sifa ya kuwa kuhani. Kwa sababu aliongea akiwa mtoto mdogo. Changa. Haraka tu mimba papo kwa papo na kazaliwa papo kwa papo. Kwa ni jambo la ajabu sana hilo. Lakini ndugu zake hakugundua hata kama na mimba. Ni jambo la kimuujiza tu. Kwa Mariamu alipata mimba na siku za kuzaa kwake zilivyotimia. Maandiko yanasema. Zilivyo nini? Timia. Kwa maana mwanadamu unapopata mimba, wewe una mke? Ndio. Mke wako alizaa miezi miwili? 9. Miezi 9. Kwa siku zimetimia. Na ukienda hospitali pale wanakuandikia kabisa huyu atazaa muda fulani. Ndio. Inachorwa kabisa hivi, labda itokee tu ile ajali ya miezi 7 ile ajali ya tumbo na nini na kadhalika. Mambo ya kitaalamu, si ndio? Lakini Yesu alizaliwa siku zimefanyaje? Zimetimia. Lakini Isa alizaliwa siku hazijatimia. Kwa hiyo wewe kuzaliwa kwao kuna tofautiana na hali yao ya kibinadamu inatofautiana. Sawa. Una jambo kabla sijashuka sehemu nyingine. Hapana, tuendelee. Sasa tuendelee. Sasa mafundisho yao. Hapo ndo kuna kimbembe. Mafundisho yao nataka tuweke hapa. Sawa. Sasa tuanze kwa Yesu. Sawa. Kwa Yesu. Mafundisho yao, Yesu alifundisha kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Hiyo ni fundisho la kwanza la Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Na yeye kuwa mwana wa Mungu kuna pointi hii. Hebu nisomee maandiko haya. 20:31 kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Mstari wa 31 anasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Mwana pointio. Kwa katika fundisho la Kristo alifundisha yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Na wana wa Mungu ambao unaongelea basi tu wana ule wa mja tu wa kawaida. Ni mwana wa kweli wa nani? Wa Mungu. Na mtu akiamini hivyo awe na uzima wa nini? Wa milele. Wa milele. Hebu 17:1 na 2 Yohana. Hiyo 17:1. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Tulia. Umeona point hiyo? Ndio. Kwa hiyo Baba mtukuze nani? Mwanao. Si ndio? Kama ulivyompa mamlaka juu ya wote nini? Wenye mwili. Ili wote uliompa awape uzima wa milele. Kwa maana huyu katika mafundisho ya Yesu wote wenye mwili wako chini yake. Ili awape uzima wa nini? Wa milele. Sababu yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Yeye mwana wa Mungu ana uzima wa milele na anautoa uzima wa milele. Sasa mpaka hapo Ndio. Kwa wanaomwamini. Kwa moja ya fundisho la Kristo. Fundisho la pili. Ndio. Anasamehe dhambi. Sawa. Huyu mwana wa Mungu anasema nini? Dhambi. Marko 2:5-7. Mstari wa 5 anasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwepo huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Endelea na andiko. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo Mwana Yesu anasamehe nini? Dhambi. Mpate kujua mwana wa Adamu ambaye ni Bwana Yesu. Ndiyo. Ana amri hapa wapi? Duniani. Ya kusamehe nini? Dhambi. Niambie. Kuna nabii anasamehe dhambi? Hapana. Kuna mtu anaweza kusamehe dhambi? Hapana. Hiyo ni sifa ambayo ako nayo Yesu. Ni msamehe wa nini? Wa dhambi. Hiyo. Tuende katika sifa nyingine. Ndiyo. Yeye ni mfufuaji wa wafu. Yeye ni mfufuaji. Ndiyo. Si tu kufufua ni miujiza kufufua wafu kama alikuwa anafufua. Ndiyo. Anafufua kwenye kiyama, anafufua yeye. Okay. Sasa mpaka hapo Kwa sababu walikuwa wanasema hii ya kufufua watu isiwashangaze tu. Yesu sijui kamfufua Lazaro, kuna nani sijui alifufua kijiji kizima. Kuna mwingine alichukua tu mifupa. Kuna mtu alifufua kwenye Agano la Kale kule, kuna nabii ambaye alifufua kijiji kizima. Huo ni uongo. Huyo ni Elisha. Elisha alifufua kijiji. Si kijiji kizima. Iko story iko hivi. Elisha Wayahudi walikuwa wanapenda kuziwa kwenye mapango. Sasa. Ushizo kwenye pango bwana simulizi.
labda mapango ya ukoo. Ndio. Baba yako anaitwa nani? Semba. Semba, kwa sababu ukoo wa Semba. Ndio. Unaweza katika pango fulani. Unaweza kwa sababu zamani kwa wafi ovyo ovyo kama tulivyokufa leo. Sawa sawa. Akishakufa baba Semba babu yako. Ndio. Wanachukua ile maiti. Ndio. Sawa, mstari wa 25 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Yeye ndo nini? Ufufuo. Huo ufufuo ndo yeye na uzima. Okay. Sawa? Yeah. Kwa kutaka ufufuo, yeye ndo mfufuaji mwenyewe. Ile andiko ni zito. Kwa sababu maana huyo yani kusikia kile kiama. Yeah. Ana ufufuo wa wafu ambaye ana mamlaka nao ni Bwana nani? Yes. Bwana Yesu. Hebu nipe chukua ile andiko pia tulisome. Ile Ufunuo 1 mstari wa 17. Mstari wa 17 Ufunuo 1. Inasemaje? Yeye ana zile funguo za mauti na kuzimu. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kulia juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Anazo funguo za mauti na za kuzimu. Wewe mtu aliyekufa katika mauti na kuzimu inaongelewa ni kaburi. Ndio. Naye ana ufunguo wake? Yes. Muhammad amekufa? Ndio. Kama Muhammad amekufa yuko mautini, si ndio? Ndio. Mwenye funguo wa Muhammad kutoka mautini ni nani? Ni Yesu. Kwa mujibu wa andiko hilo. Ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Ndio. Sasa hiyo Isa aingia hapo hiyo Isa. Okay. Sasa tuendelee hapo. Hiyo ni kipengele cha pili, ni mfufuaji. Sasa ndiye hakimu wa siku za mwisho. Kipengele kingine. Hakimu wa siku za nini? Za mwisho. Wakorintho wa pili 5:10. Wakorintho wa pili 5:10. Sawa. Mstari wa 10 anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya. Hiyo ni hakimu. Okay. Siku za mwisho hakimu ambaye atahukumu wabaya na wema, wenye haki na wasio haki ni nani? Ni Yesu Kristo. Okay. Sawa. Yeah. Na pia ni mkuu kuliko manabii. Sawa. Hebu tuwe maandiko haya. Sawa. Haraka. Sawa. Kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Yohana 8 mstari wa 56. Mstari wa 56. Inasema. Anasema, Abraham baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Abraham? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
kabla ya Abraham kuwako mimi niko. Ndiyo. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Kuna point hiyo? Ndiyo. Kuna maana Yesu ni mzee kuliko nani? Ibrahim. Kwa Ibrahim aliona siku ya Yesu akaishangilia. Na Daudi ambaye Yesu pia anaitwa baba, anaitwa mwana wa nani? Wa Daudi. Anaitwa mwana wa Ibrahim. Ni kweli katika mwili Yesu ni mwana wa Ibrahim. Sawa. Na katika mwili pia ni mwana wa Daudi. Ila katika roho Yesu ni mkuu au ni wa mbali kuliko Ibrahim. Hebu tuweke andiko hili pia 22:41. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 22:41. Mhm. Sawa. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mnaonaje kuhusu Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho humwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi katika mkono wangu wa kulia, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Sasa hebu sikiza mtangazaji hapo. Yeah. Kwa mujibu wa andiko hilo, Daudi ni Yesu, Daudi ni mkubwa wa Yesu au mdogo wa Yesu? Kwa andiko hili Yesu alivyofafanua, maana yake ni mdogo wa Yesu. Yaani Daudi ni mdogo kwa Yesu, lakini wanafunzi walikuwa wanamuona Daudi ni mkubwa kuliko Yesu. Tuko pamoja mpaka hapa Ndiyo. Kwa hata Wafarisayo wanaona kama Daudi ni mkubwa kuliko nani? Yesu, au mkubwa kuliko Yesu. Ndiyo. Lakini katika roho Daudi alimuita Yesu kwa nani? Bwana. Kwa Yesu ni Bwana wa Daudi, ni Bwana wa Ibrahim, ni Bwana kina Musa. Kusema katika ile 5:47 kitabu kile cha Yohana, Musa alinena habari za nani? Za Yesu. Ukisoma Mathayo sura ya 12 tuna Yesu ni mkuu kuliko Suleiman. Okay. Yesu ni mkuu kuliko Yona. Muhammad mwenyewe katika hadithi anasema kwamba yeye mtu asibilinganishe na Yusuf bin Mata, yani Yona. Okay. Kwamba Yona ni mkuu kuliko nani? Muhammad. Lakini katika maandiko matakatifu Yesu ni mkuu kuliko Yona. Okay. Tuko pamoja mpaka hapo? Sababu Yona hawezi kumzidi Ibrahim. Sawa sawa. Lakini Yesu ni mkuu kuliko nani? Ibrahim. Kwa point hiyo. Sasa kwa hiyo maana Yesu ni mkuu. Sasa tuje katika sifa za Isa. Okay. Tuweze kumaliza hapo. Sawa. Turudie ile Qur'an 5:75. 5:75. Hizo sifa zote ambazo iko nazo Yesu kwa Isa hawezi kuwa nazo. Na kwa mujibu hizo sifa ambazo nimezitaja, kwa imani ya Kiislamu ni kufuru, si kufuru? Ni kufuru. Ni kufuru. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mfufuaji, Yesu ni hakimu, Yesu anasamehe dhambi. Kwa mujibu wa Qur'ani ni kufuru au Uislamu. Sasa Isa kwa haraka Isa kama angekuwa na sifa hizo angekataliwa. Kwa maana hizo sifa ana. Hebu soma andiko hayo. 5:75 Qur'an. Masihi mwana wa Mariam si chochote ila ni mtume. Wamekwisha pita mitume kabla yake, na mama yake ni mwanamke mkweli. Wote wawili walikuwa wakila chakula. Angalia jinsi tunavyowabainishia aya, kisha angalia vipi wanavyogeuzwa. Mwana petio. Masihi Isa si nini? Si chochote. Ni mtume tu. Piga aya 171. 171? Ngapi? Qur'ani hiyo. Qur'ani 5:171. 5:171. Ndio. Sawa, anasema 171. Ni 471. 471. Sawa. 471 anasema 171 anasema nimepoteza. Sawa. Anasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na neno lake tu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake, wala msiseme utatu, komeni, itakuwa heri kwenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ametukuka yeye na kuwa na mwana. Asante. Ni vyake yeye vyote vilivyomo katika mbingu na katika ardhi, na Mwenyezi Mungu ni mtegemewa wa kutosha. Mwana pentio. Kwa mujibu hiyo aya kuna sifa kidogo ambazo ni nzuri. Kwamba Masihi Isa ni roho ya Allah, ni neno la Mungu, na neno pia la Allah. Lakini pia inapoanza aya inasema kwamba Masihi Isa ni mtume tu. Na kule chini inakaza kwamba si mwana wa nani? Kwa hiyo Allah ana mwana. Na kusema ile surati Ikra sura 112 kwamba lam yalid lam yulad, kwamba hakuzaa ama hakuzaliwa. Ile begotten ambayo inazingatiwa pale. Kusikia neno kuzaa si ile kuzaa ya kawaida tu ya kiroho, ya kawaida tu. Qur'ani inaongelea kuhusu ile begotten son. Okay. Yaani ile mwana kabisa anayezaliwa na Mungu mwenyewe.
Ndio maana katika sura 43:81 Qur'ani, Muhammad anasema kwamba kama Lahamani angekuwa na mwana, anamaanisha kwamba kama Lahamani angekuwa ana mtoto wa kweli kabisa, yeye angekuwa wa kwanza kumwabudu huyo mtoto, maana ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa hiyo katika akili ya Muhammad alijua bayana kwamba kama Allah atakuwa na mwana, huyo mtoto atakuwa amebeba asili ya nini? Ya uungu. Hiyo ni aya ngapi? Ni ngapi? 43:81. Isome tu 43:81. Qur'an. Okay. 43:81. Ndio. Sawa. 81 anasema sema, ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu. Okay, Waislamu wao wanalalamika hapo ukisema kwa sababu anajua kwamba angemwabudu kwa sababu angejua ni mtoto wa Mungu wa kweli. Anasemaga hayo maneno wao unaongeza. Sema ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kumwabudu. Ametakasika Mola wa mbingu na ardhi, Mola mlezi wa arshi na hayo wanayomsifia. Sasa wewe kwa akili hiyo hayo umeelewaje? Mimi nimeelewa kwamba yani, kwa mimi ninavyotafsiri naona kwamba Mtume Muhammad anachosema hapa, kama Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto yeye angemwabudu, lakini wao wanasemaga, wewe unaongezea unaposema maana ni mtoto wa Mungu wangu wa kweli. Sasa hiyo imesoma kwenye hiyo Farsi. Hii amechukua matini huyu Barwani. Sasa Farsi, unajua huyu Barwani ndo mwalimu wa Farsi kama ulikuwa hujui. Ingawa Qur'ani ya Farsi ndio imeenea sana. Soma Qur'ani usikie, kwa sababu ni mtoto wa Mungu wangu. Aliongezea si mimi. Ni mashekhe wenyewe. Soma hiyo. 43 Qur'ani mstari wa 81, aya 81. Anasema aya 81. Sema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mwana, ningelikuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Nimeongeza mimi, ameongeza wao. Okay, sawa. Unapaka hapo Ndio. Kwa ina maana Muhammad alitambua kabisa kama Allah angekuwa na mtoto. Ndio maana akasema kwamba Qur'ani hainakataza ule wana wa begotten son. Sawa. Na kwenye Biblia sema kwa maana jinsi Mungu upenda ulimwengu. Sasa kasoma kwenye kwa King James Version imetumia neno only begotten son of God. Sawa? Na sura Ikhlas ile sura ya 112. Nafikiri mstari wa 3 kama sijakosea, wa 4 inasema lam yahrid lam yulad, kwamba hakuzaa, hakubigeti ama begotten. Hakuzaa wala kuzaliwa. Sorry, nimesema. Sasa ile kuzaa imetumia neno beget. Okay. Sasa tuko hapo au begotten. Maana kwamba ni ule mtoto ambaye anazaliwa kutoka katika asili yako mwenyewe. Kwa hiyo Muhammad anasema kwamba kama Rahmani, yani Allah angekuwa na mtoto wa sampuli hiyo, angekuwa wa kwanza kumwabudu, kwa sababu alitambua kabisa kama huyo mtoto lazima atakuwa ni Mungu. Sababu mtoto wa simba ni nani? Ni simba. Mtoto wa binadamu ni nani? Binadamu. Kwa hiyo ndio point ambayo iko. Sasa kwa point hiyo, kwa mjibu wa mazingira hayo, ni kwamba kwa mjibu wa Qur'ani, Isa si mwana wa nani? Wa Mungu. Si mwana wa Mungu. Kabisa. Na kabla sijaenda mbali, hiyo nitarejea. Ndio. Muhammad katika Qur'ani alisema kwamba ametabiriwa na Isa. Okay. Katika Qur'ani 61:6, soma hapo. Qur'ani 61:6. Soma. Sawa. Muhammad alisema ametabiriwa nani? Na Isa. Kwamba atakuja, lakini yani kwamba Isa anampa mkono Muhammad wa kuendeleza utume. Anasema ndio. Na Isa bin Maryam aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na mwenye kubashiria kuja mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi, walisema, huu ni uchawi uliodhahiri. Kwa Muhammad anasema kwamba Isa alitabiri mtume atafanyaje? Atakuja. Mtu nani? Ahmad. Kwanza maneno anasema Muhammad mwenyewe. Sasa akaongeza akisema Muhammad uende ingekuwa Sabala, kabisa mimi nini Ahmad. Okay. Sasa lakini kwa point hiyo utume ambao anaongelea Muhammad ni ule utume kwamba uliobeba majukumu ya sifa ya kufuatwa. Okay. Kwamba watu wakimfuata yeye ndio watapata njia ya kuokolewa. Lakini mtume katika utume ambaye Yesu ni mwana wa Mungu, sababu na uzima milele
na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliye mtuma. Sasa neno hapa alitumia neno apostle. Ametumia neno sent. Sawa amemtuma kama nani? Mwanaye, kwa mujibu wa waraka kwanza wa Yohana 4 mstari ule wa 15. Kuanzia mstari wa 9 mpaka 15. Kwa maana Yesu ndio kilele cha mafunuo ya manabii. Kwa maana huyo ndio kilele kwamba mtu akimwamini awe na uzima wa nini? Wa milele. Sasa kusema kwamba Yesu akatabiri mtu mwingine nyuma yake, atayekuja nyuma yake, ni kwamba Yesu hana wokovu. Kwa maana Muhammad, ndio maana Waislamu wanamfuata sema ummati Muhammad, kwamba usipomfuata Muhammad uweze kupata uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo Allah atakushughulikia. Lakini ina maana hiyo sasa Yesu ameondolewa katika nafasi ile. Kwa mujibu wa mafundisho ya Biblia na manabii, Yesu ndio kilele cha mafunuo, ndio kilele cha mitume. Hakuna tena mwingine atakuja nyuma yake. Na kama akija nyuma yake lazima aseme hivi, Yesu ndio njia. Lakini anayekuja nyuma yake anasema kwamba mimi ndio mnifuate mimi, mwate Yesu, basi hicho ni kitu kingine. Kwa mfano tu, hebu tuseme maandiko haya 1:10 na 11 Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Mstari wa 10 anasema kuhusu wokovu huo manabii ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi walichunguza sana, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Kwa utaona manabii walitabiri habari za nani? Za Kristo. Ndiyo. Wakaona neema ya Kristo ambao kwa maana kilele cha manabii au ufunuo wa mitume na manabii ni Kristo. Kwa watu kuja na wale waliopita wote wanamlenga nani? Kristo. Sasa Muhammad yeye anajilenga yeye ndio njia ya kufuatwa. Kwa Yesu katika kilele kile anasema hivi katika kitabu kile, usisome tu. Utasoma ile andiko ile Ufunuo 1 mstari wa 17. Sema yeye ndio wa kwanza na wa mwisho. Alfa na Omega. Kwa maana yeye ndio kilele, mwanzilishaji na mhitimishaji. Kwa hakuna mwingine ambaye anapaswa kufuatwa. Kwa maana huyu Isa wa Qur'ani anatabiri. Sawa, tuendelee. Isa wa Qur'ani anatabiri nini? Kuja kwa mwingine ambao watu wamfuata ndio Ahmad ambaye ni Muhammad kulingana na Qur'ani yao. Kwa hiyo utapata Isa huyu hana sifa mujarabu. Na hapo cha kwanza kilele cha manabii. Ukisoma hilo andiko tulilosoma hiyo Petro wa kwanza 1:10 mpaka 11. Kwa hiyo waliyashuhudia mateso ya nani? Ya Kristo. Sasa mpaka hapo kwa maana kama Kristo atakuja kufanyaje? Kuteseka, kuteswa na kufa na kufufuka kwa ajili ya wenye dhambi. Na kweli Kristo alisulubiwa kwa ajili yetu sisi. Na maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Yohana 19 mstari wa 18. Sawa. Yohana 19 mstari wa 18. Anasemaje? Anasema wakamsurubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Kwa Yesu alisulubiwa. Ndio kilele cha manabii. Na alivyofufuliwa, alivyokufa akaja akafufuka. Ila katika Qur'ani 4:157 na 158, hebu tuisome tu ile andiko. Utaona Isa huyu hakusulubiwa. Qur'ani 4. Ndio. 157 na 158. Sawa. 157 na 158. Inasemaje? Anasema hivi 157, na kwa kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mwenyezi Mungu, nao hawakumua wala hawakumsalibu, bali walifananishiwa tu, na hakika waliohitarifiana katika hayo wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata dhana tu, wala hawakumua kwa yakini. Wala hawakumua kwa yakini. Ndiyo. Lakini maandiko yanasema kwenye Biblia Yesu anafanyaje? Alikufa. Naye mwenyewe anajitabiria kifo chake. Sawa. Hebu tusome andiko tuweke msingi mzuri kwanza. Sawa. Mathayo 16. Mstari wa 21. Mathayo 16:21. Nasemaje? Sawa. Mstari wa 21 anasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, ili kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Na siku ya tatu nini? Kufufuka. Kwa maana atapata mateso, atauawa na siku ya tatu atafanyaje? Atafufuka. Sasa Isa anakosa hiyo sifa
Isa akusulubiwa, alinyanyuliwa kwenda juu tu, lakini Yesu alikufa na akaja akafufuka. Sasa mwisho ambacho na kigongo zaidi, hebu nimeweka hapa point hizi, ni point ambazo nimeziweka. Kurudi kwao itakuwa ni point ya nini ya mwisho, kurudi kwao. Wote watarudi sawa sawa, lakini sasa kurudi kwao kutatofautisha. Tunajua kabisa kurudi kwa Isa ni kwa pointi hii na kurudi kwa Yesu ni kwa pointi hii. Hao ni wawili tofauti, na naomba pia hata wale wanaohoji wale maustazi walimu wa Kiislamu waje ujibu hizi hoja, wazijibu kabisa, ili kama nilivyoongea mimi juu waseme, walikuambia kwamba Isa ni nani? Ni Yesu. Unajua waseme kwa namna gani? Huwezi kuwakubali wawili, lazima watamkata mmoja. Sasa kurudi kwao kuna sifa hizi, bwana mtumishi nimeziandaa hapa, bwana simulizi. Naomba nisome maandiko haya. Sawa. Yesu atapokuja, atakuja kutokea mashariki kwenda magharibi. Sawa. Sawa, kuna kitu kitakuonyesha hapa tofauti. Sawa. Soma maandiko haya 24:27 kitabu kile cha Mathayo. 24:27. Sawa, mstari wa 27 anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mbona point hiyo? Ndio. Atokea mashariki kwenda magharibi. Magharibi. Tena kama vile umeme ama jua linavyotoka wapi? Mashariki kwenda wapi? Magharibi. Sasa hapa hapo. Kwa kiama kitatokea wapi? Mashariki kuja wapi? Magharibi. Tuko pamoja mpaka hapo? Naomba upige mstari hapo. Na msikilizaji pia apige mstari. Apige mstari hapo. Tutakuja katika kigongo hapo. Sawa. Sifa ya pili ya kuja kwa Yesu. Atakuja kama mfalme na hakimu. Sawa. 25:31 Mathayo. 31 anasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote yatakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo katika mkono wake wa kulia na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko katika mkono wake wa kulia, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Hapa atakuja kama hakimu na nani? Na mfalme. Atakuja mfalme na hakimu akiwabagua mataifa. Sifa ya tatu, atafufua wafu. 5:25 Yohana, na ule mstari wa 28 na mstari wa 29. 5:25. Sawa, 25 anasema Yohana, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu atakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. 28, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mbona point hiyo? Ndio. Ina maana atawafufua nini? Uzima. Atawafufua wafu. Kwa hiyo ni sifa ambayo Bwana Yesu ako nayo. Sawa. Na sifa inayofuata, ndio, atawaangamiza waovu. Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Soma. Mstari wa 6 unasema, kwa kuwa ni haki mbele ya Mungu kuwalipa mateso wa watesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasiotii injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Tosha. Una maana atakapokuja mara ya pili, waovu hawatasalimika. Wataangamizwa wote wasiotii nini? Injili. Na injili ni nini? Injili ni habari za mwana wa Mungu kulingana na Warumi 1 mstari wa sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 4. Usisome tu. Sababu muda umeenda. Kwamba kwa ina maana hii ndo mtu ambaye atakataa kuamini injili. Ndio. Sababu injili inaanza hivi ile Luka 1:1. Habari za Yesu Kristo mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa mpaka hapa kwa ina maana, na katika mstari wa 14 anasema tubuni na kuiamini nini? Injili. Kwa maana injili ni habari za mwana wa Mungu. Kwa wale wote ambao wasipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni kundi la watu ambao watakuja kuadhibiwa katika ujio wa pili wa nani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwisho mwisho hapa ni nini? Atawachukua watakatifu. Baada ya kuangamiza waovu, atawachukua watakatifu. Mathayo 24 mstari wa 30 na 31. Mstari wa 30 anasema na 31, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
naye atawatuma malaika wake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifuzeni mfano. Kwa atakuja katika utukufu wake, atawachukua watakatifu. Hizo ni sifa za nani? Za Yesu katika kuja kwake. Sasa sifa za Isa hapa nimeweka tu sifa kama 3 tu. Sawa. Hebu tusome kwanza, tutasoma tu aya moja katika Qur'ani 43:61. Okay. Alafu nitasoma nukuu kadhaa katika hii kitabu hichi. Sawa. Qur'ani 43:61. Sawa. Inasemaje? Utaona Isa pia naye anakuja. Okay. Lakini kuja kwake je, kunaendana na Yesu? Sawa. 61 anasema, na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya kiyama. Basi usiitilie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka. Yeye ni ishara nini? Ya kiyama. Alafu sema nifuateni. Ambapo anasema nimfuateni hapo si Isa, ni Muhammad. Okay. Sasa paka hapo ingawa kuna wengine wanachanganya pale. Okay. Kuna maana Isa ni ishara nini? Ya kiyama, ufufuo wa wafu. Kabisa. Ni sifa ambayo kidogo inaweza kuendana na ile ya Kristo kidogo. Okay. Lakini sasa point na kuja kwake kunakuwa tofauti na Bwana Yesu. Okay. Huyu Isa atakuja pale Syria kwenye msikiti. Okay. Atakuwa malaika mmoja yuko upande wake wa kulia, malaika mwingine yuko upande wa kuume. Atashuka pale, alafu ataenda kumtafuta Masihi Dajjali kumuua. Okay. Sasa na Masihi Dajjali ni mtu wa Khorasani, Russia, kwa mujibu hadithi za Muhammad. Alafu anachongwa jicho hili moja, alafu limeandikwa kafiri. Alafu ana nywele kama zimetimwa kama mfagio. Huyo ndo Masihi ambaye atakuja kudanganya ulimwengu. Sasa paka hapo. Sasa hizo ni sifa tofauti za mpinga Kristo ndani ya nini? Ya Biblia. Ambao wakati mwingine nikija nikaeleza vizuri. Sasa huyu Isa sifa anayokuja nayo, atapokuja atamsaka Dajjali duniani hapa. Okay. Na atamuua kwa mujibu wa vitabu vya hadithi za Mtume. Hiyo ya Syria ipo kwenye vitabu gani? Ipi? Ya kwamba Yesu huyo Isa atafikia Syria. Syria ipo kwenye hadithi, sema sijaziingiza hapa. Okay. Zipo hadithi tu za malizia Isa. Lakini hapa nataka nimeweka katika mantiki ambayo tunaelezea. Sawa. Kuja kwake kuje kunafanana na huko. Yesu. Na hata usikie ni ishara ya kiyama kwamba sikio jua litatokea magharibi badala ya mashariki. Okay. Sawa. Lakini litamtangulia Isa. Okay. Na itakuja Isa atapokuja nitakuwa ile jua inakuja kutokea baadaye. Sasa bado tusome hapa. Ndio. Utaona hapa. Muhammad anasema hivi. Sio kitabu gani? Hii ni okay. Inaitwa Al-Rul wal Marjan. Ndio. Al-Rul wal Marjan. Ndio. Ndio wanasema wanakifahamu. Sawa. Mekinunua katika bookshop za Waislamu. Sawa. Hadithi ya Abu Huraira. Ya namba ngapi hadithi? Hii ni hadithi ya ni ukurasa wa 52. Okay. Mlango wa 70. Ndio. Na hadithi namba 97. Sawa. Sema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema kiama hakitasimama mpaka jua lichomoze kutokea magharibi. Okay. Itakapochomoza na watu wakaliona wote wataamini, nao ndio wakati nafsi haitafaidika na imani yake. Kisha akaisoma aya ya 61 ya 6 aya ya 158 Bukhari. Hii pia ni hadithi imeandikwa katika Bukhari, hadithi namba 160 juzu ya 6. Sawa. Sasa mpaka hapo huko kwenye Biblia katika ile Mathayo 24:27 Yesu anasema kwamba mtapoona kama kuja kwake ni kutokea mashariki kama jua litokavyo nini? Mashariki kwenda wapi? Magharibi. Sasa huyu anasema katika siku za mwisho jua litatokea wapi? Magharibi kwenda mashariki. Ndio. Usipoona kuna mambo tofauti? Kinyume hapo kidogo. Ni kinyume chake. Mambo ni kinyume. Sasa naomba sasa tuzingatie hapa katika hii sura ya 51 tunarejea nyuma hadithi ya 95. Ndio. Hii ni katika Bukhari hadithi namba 425 juzu ya 3. Ukurasa wa 51. Hii Al-Rul wal Marjan ni mkusanyiko wa hadithi za Sahih Muslim na Sahih Bukhari. Okay. Hao ndio wakotaji wa hadithi ambao wanaheshimika katika ulimwengu wa Kisuni. Okay. Hadithi sahihi. Anasema hivi, sifa za kuja kwa Yesu. Yeah. Wa Qur'ani sasa Isa. Okay. Anasema hivi, hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, hata hukumu kwa uadilifu. Okay. Kweli Isa pia ni mhukumu. Sawa.
Atavunja misalaba, kazi yake toifanya. Atavunja nini? Misalaba. Okay. Maajabu hayo. Nyinyi wa Katoliki si mna misalaba? Isa atakuja kuvunja misalaba yenu. Ataua nguruwe. Okay. Ataua nini? Nguruwe. Okay. Na ataondosha kodi, yani jizya. Yeah. Na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakapoipokea. Na maana Isa atapokuja atakuja kufanya tu maisha yaendelee kama kawaida. Lakini huyu Yesu wa Qur'ani atakuja kuangamiza ulimwengu. Wale Yesu wa Biblia. Wale waovu wote wasiotii Injili wataangamizwa kwa moto. Okay. Afu wale watakatifu watanyakuliwa na Bwana. Sasa paka hapo, lakini Isa atakuja kufanya maisha yaendelee. Na hadithi zingine humu sijasoma sababu ya muda. Atakuja pia, atakuwa nyuma ya Imamu Mahdi. Okay. Na atasalishwa na Imamu Mahdi. Alafu pia atafanya dunia itawaliwe na Qur'ani Sharia. Okay. Alafu na ataoa na atazaa watoto na kaburi lake limeandaliwa kule Madina, pale ambapo Muhammad amezikwa na atazikwa kando. Okay. Huyo ni Isa bin Maryam. Sasa kwa sifa kama hizo, bwana simulizi, katika hoja uliyojenga ambayo nimeijibu, Waislamu umejenga hoja kwamba Waislamu wanasema Isa ndio nani? Yesu. Mimi nikasema Isa si Yesu. Nafikiri msikilizaji amesikia. Wewe bayana katika sifa ambazo nimezitoa, je, hao ni watu wawili ama ni mtu mmoja? Inaonekana kama ni watu wawili. Kwa hizi sifa ulizozitoa zinaonyesha ni watu wawili tofauti. Ila nafikiri Waislamu nao wanaweza kutoa sifa ambazo zitaonyesha ni mtu wewe mmoja. Sasa ningeomba basi utapoenda kuhoji mtu atajenga hoja hii. Aje apite niko kupita. Aseme kwamba huyu Masawe, mtumishi Masawe ameongea uongo. Kwa sifa alizozijenga zinashabiana na za Isa, ama za Isa zinashabiana katika mantiki mfanano kabisa wa dhahiri kwamba ni mtu huyu mmoja. Nitafurahia sana na mimi niko tayari kufuata utaratibu. Ile katika ufunuo ambao nimeusoma na bado sijafunua vitabu. Hapo vitabu vingi nimeviona hapa. Ni kuna vitabu nikifunua hapa ni vingi tu ambavyo vinaongea katika hali ambayo ni ajabu. Kwa hiyo kwa mimi nahitimisha, nafikiri msikilizaji amesikiliza kwamba nilivyochambua toka mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na Isa na Yesu kwamba ni wawili tofauti. Yeye ameona. Lakini kwa upande wa Kristo, nafikiri wa Kristo timamu. Hakuna Mkristo timamu atakubali Isa ndio Yesu. Sababu Mkristo timamu msingi wake wa kuokolewa, Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Pili, Yesu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo Mkristo yote ambaye atasema Isa ndiyo Yesu ameikana imani. Okay. Maana ameikana kwamba Yesu hakufa wala Yesu si mwana wa nani? Wa Mungu, wala hakufufuka, na atakuja mara ya pili katika kuhukumu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sababu anapokuja na Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Si yule ambaye ni mwana tu, ni mtu wa kawaida tu ambaye anakuja kuongozwa na Imam Mahdi. Imam Mahdi ni mtu tu. Ni mtu tu ambao leo Washia na Wasuni wanachanganya. Wasuni wanasema kwamba Imam Mahdi hajazaliwa bado, na Washia wanasema amezaliwa, ipo katika pango, anasubiri muda ufike afanyaje? Aje. Sasa huyo ndo aje amsalishe Yesu. Ndo aje amuongoze Yesu. Afu Yesu aongoze dunia kwa Qur'ani Sharia law. Afu na nukuu zingine za hadithi nasema hivi, atawakataa Wakristo. Okay. Atawakataa nini? Wakristo, wafuasi wake. Ni maajabu sana. Kwa hiyo ina maana tunapata picha iliyo dhahiri. Labda tu mtu awe na shingo ngumu, tu awe na kibri kusema kwamba Isa ndio Yesu, ila mimi nasema Isa si Yesu na Yesu si Isa, na niko na uthibitisho zaidi ambao nimeutoa uthibitisho huu. Mimi nitaishia hapa. Sawa sawa. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe au kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.